Kadri mlipuko wa COVID-19 unavyotambuliwa mapema, ndivyo inakuwa rahisi kudhibiti na kuzuia virusi kuenea. Mary ni mhudumu wa afya katika jamii. Yeye daima hutafuta habari kuhusu uwezekano wa kuzuka upya kwa COVID-19 katika jamii yake. Anapata habari hizi katika maeneo tofauti. Anaweza kusikia uvumi sokoni. Anaweza kuona kitu kilichoandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Anaweza kuambiwa kitu na msusi wa nywele zake. Kwa chanzo chochote cha habari hizo, Mary anajua kwamba anahitaji kuzichukua kwa uzito na kuripoti kwa msimamizi wake. Anaandika habari zozote anazozisikia kuhusu uwezekano wa mlipuko ya COVID-19 kwenye daftari au kwenye simu yake. Anadumisha usiri wa habari za kibinafsi. Huwa anahifadhi rekodi kila siku, hata ikiwa anarekodi kuwa hajasikia kisa chochote kinachochukiwa cha COVID-19. Mwanafamasia wa eneo hilo anamwambia Mary kuhusu mikutano ya kijamii katika kijiji cha karibu, ambapo watu 15 walikuwa pamoja katika nyumba moja. Baadaye watu wengine walipata homa na kikohozi. Mary anaandika wakati na mahali, na habari nyingine zozote anazozijua kuhusu mikutano hiyo, kama vile ni nani aliyehudhuria na dalili walizo nazo. Kisha Mary anaripoti habari hizi kwa msimamizi wake. Msimamizi wake anakagua habari hizo na anadhibitisha kuwa zinaweza kuashiria uwezekano wa kuwa kwa COVID-19. Hatimaye anapanga timu ya mwitikio wa haraka kutembelea kijiji ambacho mkutano wa kijamii ulifanyika. Timu hii hupata visa vinavyoshukiwa vya COVID-19 ambavyo vimethibitishwa kwa upimaji. Wanapanga utunzaji kwa watu walio na dalili kali na mtu yeyote ambaye yupo hatarini zaidi. Mary hutoa msaada kwa jamii ambao wanaweza kujitenga na kujitunza wenyewe nyumbani wakati wanapata nafuu. Baada ya siku 14, watu hawaonyeshi dalili zozote za COVID-19 na matokeo hasi ya uchunguzi yanadhibitisha kuwa wamepona. Mary anawasaidia kuishi tena katika makazi yao. Mary aliwasaidia watu waliougua, na kwa kuripoti ishara mapema, alizuia virusi kuenea.